Kutopata mtoto kuna wakosesha usingizi? Wewe ni mama na huwezi beba mimba? Au mimba yako ina complications? Una shida na viungo zako? Na wahitaji scanning services kubainisha shida ni nini hasa? Shalom Hospital Buruburu ni suluhu. Tunatumia teknolojia ya kisasa kutibu utasa. Kihakika si kubahatisha. Tunafanya CT scan, ultrasound scan, gynecology services, minor surgeries, lab services. Tunapeana chanjo, mother and child care. Tunafanya circumcision, kupanga uzazi, na tuko na fully stocked pharmacy. Best of all, tunakubali NHIF. Shalom Hospital Buruburu. We treat, God cures.